Utigarase kaunti ya Nyamira umwancho muligerilia nigo abarai kuruwasa chingongo au au chiagusi kaunti ya Nyamira ne kaunti ya Kisi litukulia lero baba bago sangirikana ase chins ase kaunti yu ya Nyamira sama tanga yoko mweni matata Captain Matata Nyakieja ase kenyarugia Kenya Mware kekutoka Nyalibari Masaba kaunti ya Nyamira aba na siasa nigo baba bago sangirikana roro bakoragwa no mugavana bwe kaunti ya Nyamira musike Amos Kimoni Nyalibo abwa saba siasa bande baba bagwikirana aroro gati yabo musike Timothy Bosire amo nabarai bande na siasa ni gochi aba chikobwata inse kuna tokumanywa no muriki ito Freda Gari oyokora etaro na kwarigani roboti oro na somo yega bwa matanga yoko mwenye yobolete kirogo kiobo jumba sebunge yabo gututu masabu musike Captain Matata Nyakieja aseke nyorugi ya Kenya Mware wadi ya magomba ibunge yabo gututu masabu ya kaunti ya Nyamira nikobono abarai au au kuruwa imena isiko yoro gongoru agusi vahikirana elioko mwakiru kwa eli Captain Matata vahakuragwa numu governor bwe kaunti ya Nyamira musika musiki mwami nyaribo umujumbo Kisumu Emery Shakir yu kabiru muwazira se serikali yu musike Stanley Miri umwe Kibaki Numa Ninyaga, ababoli tikirugu kubu governor si kaunti ya Nyamira umusike Walter Nyambati Osebe, numusike Timothy Bosire. Katika kuamini kwangu, mimi ninaamini, hata ukasoma condolences book ambao niliandika jana, mimi nilisema nitaishi miaka mingi, na kila asubuhi na jioni, naomba nikae kama Noah. Bwana Shabel, ukirudi Kisumu, upeleka salamu zetu. Naomba nikienda Nairobi, salimia watu wetu huko huko Embu. Atakusema kusema ile jina tuseme. Nikomo na wachi siasa cha bwa Tanse Chinga kwa Moske Timothy Bosire arage kiara se serikali yo Moske amoske mo menyaribo asikiria te banga no gota tu arobo koreri obuya amono bwasioku. Uyuru mugana na ni mu musani wa number 1. Ekerari Nairobi ya kwa ni mirimu ni pastato umusani. Ekeraku lije Musanyo. Ekerago te jirusuri na garama? Musanyo. Na hindi toko te wanya maya, ekere nya miri kuwele. He. Lakini ekera soo misi akashike kishiki. Ime ni miri tu atake te kore kane buja. Abuna honda kete monte kere. Ime ni miri tu atake te kore kane buja. Pima ni tibiri itabiku chibiya beke umonda soyobu. Nunye nabo umusike Nyaribo takuwa netikende chinga keirali bagase ogo kwane raba na inchi urende kera kuwa na igore yechi parabu na chiro osiribu ronge tibako kirie na yu balibari nga sumo jaga usira mwongea mengi siwezi mchibu kwa sababu ukiongea na hiki norensi na yu sasa unataikana uweko darasa uambiwe ukweli wa maneno. Nyamira, Nyamira na Arwede manifesto. Ekuru 1 up to 10. Nero ya Arwede mando wa kanchora. Hende nkaduwa hila. Hei emo. Ni nkwale kina promisi ni. Murujichi maharachi hendelante. Inkulipotera getembe kuruwa seke nyurugi ya Kenya Mware wadi ya magomba ibunge ya bugi tutu masabu ime kaunti ya Nyamira. Inche Mfredi Agari.